walioko hapa wajiintroduce tu baba awaone alafu tusonge kwa wabunge kwa haraka. Asante sana. Shukran. Tanarifa hoye. ODM. Semeni tuko tayari. ODM. Kwa heshima kubwa ya gavana wetu kwa kunipa fursa hii ili kuongoza hiki kipindi cha wajumbe katika bunge letu la kaunti ya Tanarifa, ningependa kuchukua fursa hii basi kuwatambulisheni kwenu wale wajumbe ambao tunashiriki pamoja kuendesha ili gurudumu la hapa Tanarifa. Wajumbe tafadhali tusimame ili tupate kuonekana tafadhali. Mike, microphone. Pardon? Because of time. Yeah. Tanarifa hoye. Tanarifa hoye. Baba hoye. Baba hoye. ODM. ODM. Kwa majina naitwa Babusa Hamid Salim. Mimi ni kiongozi wa jimbo la Kinakomba Ward na pia ndio naibu wa kiongozi wa wengi hapa katika bunge. Kwa sababu ya muda tunasema kuwa Tanarifa tuko tayari na ODM, na tunaambia wale wote ambao katika ile serikali ya Kenyakwisha wakaribie ODM, tujenge baba 2027, tuchukue mamlaka kama ODM, Tanarifa isonge mbali. ODM. ODM tuko tayari. Shukrani sana. Haya, majina toa heshima tafadhali kwa heshima kubwa tuanze hapa. Tanarifa hoye. Tanarifa hoye. Kina mama hai. Kina mama hai. Basi kwa majina naitwa Mwanam Haodo. Mimi nominated MCA wa county ya Tanarifa, bunge la Tanarifa. Asante. Thank you. ODM hoye. ODM hoye. Tanarifa hoye. Kwa majina yangu kamili naitwa Lucy Diramo David, na mimi ndio chair lady wa chama na nominated MCA kwa bunge hili la Tanarifa. Nataka kuhakikishia party leader wetu kuwa tutaregister kwa wingi sana, vile nimemsikia SG kwa hatujaregister nimeshtuka, lakini tutajiandikisha ili chama chetu kiweze kwenda mbele. Asante. Asante. ODM hoye. Hoye. ODM hoye. Hoye. Kwa majina ni Abdul Hakim Ware Shehe, nominated MCA representing persons with disabilities kwa chama cha ODM na kwa the county coordinating committee. Mimi ndio chairman wa Disability League. Na ningelipenda kusema hivi kwa ufupi tu, wale wakazi wa Chewani. Si tunajua Chewani tunaishikilia kwa sasa? Ndio. Si tunajua tunaishikilia kwa sasa? Je, swali lenye nataka kuwauliza, tukienda kwa by election, ODM ndio inashikilia, tuko tayari kuyachilia kwa chama nyingine? Chewani hai. Hai. Tuko tayari kuyachilia Chewani iende kwingine ama ibaki ODM? Ibaki ODM. Mungu atubariki sana. Asante sana mheshimiwa. ODM hoye. Hoye. ODM hoye. Hoye. Kwa majina na Bakari Mohamed Athmani, MCA Kipini East, kwa nimechaguliwa kwa tikiti ya ODM. Asante. Thank you. Azimio hoye. Hoye. Azimio hoye. Hoye. Mimi naitwa Ismail Kodobo. Nimechaguliwa kwa chama cha baba na mama, chama cha KANU. Na tulikuwa tunashabikia mheshimiwa Raila Molo Odinga ambaye ni flag bearer wetu. Kwa hivyo tuko pamoja, naomba mjiandikishe kwa wingi. Asanteni sana. Thank you very much mheshimiwa. Haya. Asalamu alaykum. Wa alaykum salam. Kwa majina naitwa Maka Jarso. Ninawakilisha wodi ya Wayu na nimechaguliwa na chama cha KANU. Bado tuko katika Azimio. Kwa hivyo na nimekukaribisha baba katika Tanarifa County, ni kwako tangu mbeleni. Alafu pia niko na ujumbe kutoka sehemu ambayo inaitwa Daba, kijiji ya Daba, location ya Daba. Location ya Daba wako na mchango baba, wanataka kuchangia wanawake baba, tunakuomba
uje wasaidie wanawake ambao kwamba ni wako. Asante sana mheshimiwa. Asante sana mheshimiwa. Aya. Kwa sababu nimepewa fursa kuzungumza kwa niaba ya bunge letu la county, mimi tu nitaanzia your excellency Amolo Odinga ya kwamba kuna hawa waswahili wameleta msemo, wamesema kozi mwanandanda kulala njani kupenda. Kozi mwanandanda kulala njani kunini? Ni kupenda. Kusema ukweli, wakati tulikuwa tunafanya campaign hasa hasa hapa Tana River, mheshimiwa gavana alichukua muda wake mwingi sana kuelimisha wakazi wa Tana River ya kwamba yule ambaye atatupatia shibe, maisha mazuri, maisha mapesi, si mwingine bali ni mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Lakini katika taifa letu la Kenya, wakati kura zilipigwa kulitokea yale yametokea, si sote tunajua? Lakini leo nataka kuhakishia ya kwamba mwenye macho haambiwi nini? Tazama mheshimiwa Raila Amolo Odinga, hawa wote ukiwauliza, kila mtu hapa hana raha. Wamekuja lakini asubuhi hata chai hawajakunywa. Kweli ama si kweli? Yuno chai yanyu? Mheshimiwa hata chai hawajakunywa. Lunch yenyewe hajakula, wamekuja kudorea, labda kuna kitu kitatoka. Kwa sababu ya ugumu wa nini? Maisha. Maisha yamekuwa magumu sana. Tunajaribu tuwezavyo, lakini kila siku tunasikia mara ushuru, mara ukizaa mtoto, hata wakuzaa watoto sasa ni ushuru nimesikia. Kuoa mara ushuru umepandishwa paka 1050. Sisi tumejua tunatoa bahari ya shilingi 500. Sasa hii serikali ambayo iko katika mamlaka inatugandamiza kama wananchi, hasa wanatana. Tunaumia ama hatumii? Tunaumia ama hatumii? Mko tayari kuendelea kuumia? Mko tayari kuendelea kuumia? Mheshimiwa Amolo Odinga, rais wa watu, wananchi wa Kenya, sisi kama MCAs tunapitia wakati mgumu sana, akiwemo gavana na mbunge. Yani yale majukumu ambayo yanafaa kufanywa na wananchi kwa sababu ya kujitafutia yamekuwa mazito sana, kiasi ya kwamba sisi wenyewe kama viongozi inakuwa sasa ni mzigo kwa sababu ya hali ya maisha. Kwa hivyo leo nataka kuuliza wananchi wa Tana River, tujitokeze kwa wingi tupate kukomboa hii kaunti yetu na hii inchi yetu 100%. Mko tayari? Kabla nimalizie tafadhali, Secretary General uliuliza swali ya kwamba pale bunge kunaendelea nini? Kwa sababu hapa tuko na Deputy Majority Leader, mtampatia dakika moja a respond, halafu tukupatie muendelee. Asante.